Wow, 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 wow. Thank you so much. Habari zenu? Wa Kenya ninawapenda sana. Mimi ni Mkenya, mimi ni mwimbaji na mhudumu wa nyimbo za Injili. Na nashukuru sana kwa sababu ya Mungu kutupatia fursa na siku njema kama ya leo tuzungumze na tusemezane. Okay, mimi changu nina swali tu kwa rais wetu wa Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Maana sisi tulikuchagua kama rais. Mwanzo mimi nikiwa mmoja, nilikuwa wale ambao walikuwa kipaumbele wakisema tano tena. But now, hii tano tena imekuwa kizungumkuti kwa sababu yani mimi nashangaa, ninachanganyikiwa kama msanii, kama pia mhudumu wa nyimbo za Injili, mwimbaji, wakati ambapo naona rais unafunga makanisa. Mimi sina shida na kuweka lockdown ya kufunga Kenya, kufunga wapi, kufunga mipaka, kufunga nini. Sina tatizo na hilo. But my question is, unafunga mahali kwa kuabudia, kwa nini? Na mahali ambapo kuna kuanga na what we call it, na discipline ya hali ya juu ni makanisani. Kwa sababu wakati ambapo tuliambiwa turudi makanisani last year, that was 2020, tulijaribu ku keep distance vile ambavyo ulisema. Lakini sasa it is total lockdown. Sisi tuko na mawazo mengi. Yaani mahali ambapo nasema rais kulikuwa na discipline sana ilikuwa ni makanisani. Lakini sasa imekuwa ni total lockdown katika kaunti zingine. Na vile vile makanisa yanafungwa. Yaani anayepeana uponyaji ni Mungu. Anayetuondolea janga kama la corona, ukimwi, kansa, ambaye anaweza akatutenganisha na maafa hata katika nchi yetu ya Kenya. Na migongoro na vita na chuki na baina ya vitu vingi ambavyo vinaweza vikatupata kama taifa. Ni Mungu mwenyewe, kwa sababu ni mwenye anaweza akatukava. Na tena maandiko yanasema kana kwamba taifa likimuondokea Mungu, tukimsahau Mungu, tukimkwepa Mungu, tutapotea. Yaani taifa kama halitamcha Mungu kweli, huwa linapotea. Na Wakamba wanasema si andongo inusa Mungu. Na nyinyi niona kusema kweli, nitawaambia hiyo nyamulu. Nundu ba imondoke utukoya tano. Ni baba laba ungamisio kudhaidha. Ni baba laba ungamisio udhaidhi. Yaani ni wapi ambapo kabisa kabisa uliona watu wanaambiwa wasiabudu? Yaani hata kama ungesema rais majumapili makanisa tu yawe na watu hata kama ni 20, watu 50, watu 100, yaani watu wa keep distance makanisani ingekuwa sawa. Kwa sababu gani? Tembea Gikomba. Gikomba watu wamejazana kujazana, wananunua mitumbo, wananunua midhokoi, wananunua sijui nini, wanatembea, wanatongozana, wanatongozwa, wanafanya mambo ya kwao. Lakini makanisani hakuna watu. Mabasi yanabeba kila kuchao. Habilia wanatembea kila kuchao. Wanabebwa kutoka hapa na pale, wanatembezwa hizo kaunti tu ambazo tumezifunga. Lakini ukiangalia makanisa yamefungwa kufungwa. Kwani corona iko kanisani? Kwani corona iko na wakati, iko na mapastors? Kwani corona iko na waumini? Kwani corona iko na kina nani? Please, let's come up and think. And we come with a solution so that we can build our country together. Na hii inchi inaweza ikasimamishwa kwa pamoja. Kwa maombi peke yake. Maombi inaweza ikatudumisha na inaweza ikatuondolea janga kama hili. Na inaweza ikatuunganisha kama Wakenya. Lakini hizi pilka pilka za kufunga makanisa, hicho kitu kinaniudhi sana mimi kama mtu ambaye ameokoka. Na rais wetu, wewe cha kwanza ujue umeokoka. Wewe Ruto mwenyewe umeokoka. Nyinyi ni watu ambao tunawategemea, mlikuwa makanisani hata mkituomba kura. Tena mnangojea 2022 mkuje kutuambia sasa debe, sasa tuingie kwa debe tena. 2022. Kwa hivyo hii corona itaisha maybe 2022 ama itaisha huu mwaka ama itaisha ndio. Ndio sasa tu kuja sasa tupige kura. Because there is something that we are not understanding as Kenyans. Please tusemezane kama wa Kenya. Na kama viongozi, kaeni chini. Mkifunga inji ama mkifunga inji, tafadhali msifunge makanisa with capital letters. Let's not close or lock church premises. God bless Kenya and God bless your president. We love you.